Oh yes, you already know that story ambayo imekuwa kitrend mpaka sasa ni ile Diamond Platnumz. Kama hujui, basi ndo hii hapa nakuletea. Bwana, Diamond Platnumz, Simba, Chibu Dangote, kutoka East Africa, amekuwa ni msanii wa kwanza kuperform katika Grammy. Na ameperform katika project moja ambayo iliandaliwa na Grammy inaitwa Global Spin. Yes, Global Spin ni project ambayo ilianzishwa rasmi mwaka 2021 kwa lengo la kutangaza mziki wa Afrobeat, Latin pamoja na K-pop. Kwa hiyo Diamond Platnumz basi amekuwa msanii wa kwanza kuperform katika project hii Global Spin kutoka East Africa. Na jina la ngoma ambayo ameweza kuiperform inaitwa Gidi, ambayo bado hajiweka wazi katika social media zake. Yes, hapo ndo ameweza kuiperform katika Grammy. Na unaweza ukaicheki hapo, pia ukashusha comment yako hapo. Yes, sisi tutaruka nayo kwa hewa, au sio? Usahau kusubscribe, natumia Shore TV HD katika YouTube, hali kadhalika katika Instagram tunatumia Shore TV, kwa usiache kutufollow.